dar un mura mura. Dar wa le je mu sami dai kura. Le da. Dar wa la nataka ni muombe kura. Ni unajua wale wale ni rafiki yangu. Lakini ubaya ni ile nyumba ambayo yeye iko ndani. Mimi niko nyumba nyingine na yeye kwa nyumba nyingine. Tumekuja hapa hata hii kiti ya ugavana ningekuachia. Sawa sawa.